Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi. Tuko kwenye upako wa Omega, ni upako wa mwisho. Inaitwa tunajua tuna upako wa Alpha, lakini pia tuna upako wa Omega. Na kwa zaidi ya yote sana niseme kwamba wewe ni wa thamani, ambaye Mungu amekupa hiyo neema. Wewe ambaye umeweza kutembea mwaka nzima, umelindwa, umeepushwa na hatari. Tukikumbuka kabisa kwamba kutembea mwaka nzima sio kazi rahisi, lakini pia sio kitu cha kawaida. Usichukulie kila kitu kawaida, ni neema kubwa sana. Kwa hiyo ni neema ambaye kila wakati unatakiwa umshukuru Mungu. Safari ya kutembea mwaka nzima ni safari ndefu sana, ni safari kama siku tu kumaliza masaa 12 ni safari, basi kutembea mwaka nzima, kwa maana ya kwamba siku 365 sio siku za kawaida, wala sio kitu cha kawaida. Ni lazima uwe na jukumu la kumshukuru Mungu, lakini pia uwe jukumu la kusema kwamba wewe Mungu amekupendelea. Na ukiona Mungu amekufikisha mwezi wa 12, ujue kabisa Mungu ana haja na wewe, anakutakia kwamba mwaka unaofuata basi ni mwaka ambao itakuwa ni mwaka wa breakthrough. Kwa nini nasema ni breakthrough? Kwa sababu kutembea mwaka nzima bila kupata changamoto yoyote, hiyo ni neema. Na kama ni neema, basi bado Mungu ana sababu ya kukupa au kukupromote kuingia mwaka unaofuata. Na baada ya kusema hayo, basi namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu ya Ushindi Calvary, ambayo imekuwa ni baraka kwa watu wengi, kwa watu ambao East Africa, lakini sana watu wa Arusha na Tanzania kwa ujumla. Watu wameendelea kubarikiwa, wengi wameendelea kufika pale, lakini wamefunguliwa kwa viwango vikubwa. Niko mahali hapa kukualika wewe kipekee kwamba tunakaribia kwenda kumaliza, imebaki siku chache sana tumalize mwaka, kama sio siku 20 na tumalize mwaka. Nikuombe kipekee kwamba tunapoenda kumaliza mwaka, ni vizuri sana tuje tumuombe Mungu, tumwambie Mungu sasa 2026 iwe ni mwaka wa baraka kwetu, iwe ni mwaka ambao ni mwaka wa neema. Kumbuka usipoanza vizuri mwaka ni hatari sana, lakini pia usipomaliza mwaka vizuri ni hatari sana. Kwa hiyo kuna sababu ya kuja kusema kwamba kwa nini Mungu amekupa mwaka, kwa nini Mungu amekupa umalize mwaka, kwa nini upako wa Alpha, kwa nini ni upako wa Omega, kwa nini kuna upako wa Omega, kuna upako wa Alpha. Upako wa Omega ni upako wa mambo ya mwishoni, au hatua ya mwishoni, au Mungu pia wakati mwingine anaonekana mwishoni. Ndio maana anaitwa Alpha na Omega. Ni Mungu ambaye anaonekana mwanzoni, lakini pia ni Mungu anaonekana mwishoni. Lakini Biblia inasema kwamba utukufu ile ya mwanzo inaonekana hasa mara nyingi mwishoni, lakini pia upako wa mwishoni ina nguvu sana. Kwa nini? Angalia kwa habari ya wana wa Israeli. Maandiko yanasema walitembea jangwani kwa mwanzo, walitembea katika wakati mgumu, walitembea katika kukata tamaa, walitembea katika kuangalia nyuma, lakini walipokaribia kuingia ile nchi ya ahadi, walipata upenyo kwa ukubwa sana, walipata upenyo kwa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo nataka nikualike kipekee kwamba tunaendelea na operation ambayo inaanza kesho Jumapili. Operation inaitwa operation ya kwenda kuteka 2026. Ni operation ambayo tunaenda kuteka mwaka unaofuata, kwenda kuhakikisha kwamba kabla tujaingia mwaka, kuna upako unaitwa upako wa kuingia mwaka kabla hujaingia. Yani ni nguvu ya kuingia before kuingia, ni upako wa kuingia kabla ya kuingia. Kwa nini? Mara nyingi imani, jambo la imani ni jambo la uhakika. Biblia inasema kitabu kile cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 11, maandiko yanasema kwamba imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na Waebrania 11:6 anasema imani ni kuwa na uhakika. Imani kuwa na uhakika kwamba chochote tunachokifanya tunafanya kwa imani. Hata kuingia mwaka tunaingia kwa imani, hata kutarajia jambo fulani tunatarajia kwa imani. So kuna sababu ya kuja kuwa na upako, kuwa na maombi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba 2026 haitakuwa ni mwaka wa hasara, haitakuwa ni mwaka wa kupoteza muda, itakuwa ni mwaka wa kwenda kupokea mafanikio makubwa sana. Tutakuwa nikiongoza haya maombi, ni maombi ya siku 21, ni maombi ambayo tutaenda kupenya kumwambia Mungu kwamba 2026 ni mwaka ambao hatutataabika, ni mwaka ambao hatutahangaika, ni mwaka ambao hakuna magonjwa kwenye maisha yangu, ni mwaka ambao hatutakaa tuje tena kulia, ni mwaka ambao tunahakikisha tunamiliki kama
kama sijajenga nyumba au mipango yangu hayajatimia 2025, basi 2026 tunahakikisha katika yale maombi tunaweka kama agenda. Kuna agenda ambazo unatakiwa kabisa umueleze Mungu. Maana anasema kitabu kile cha Isaya, anasema jenga hoja yako, leta hoja yako yenye nguvu, eleza hoja yako. Maana yake Mungu anahitaji, kumbe kuna agenda za kupeleka mbele za Mungu. Agenda zote ambazo au malengo yale ambayo hayajatimia 2025, tunatazamia kwamba 2026 lazima yatimie. Lakini pia kumbuka kwamba tusipoomba, adui yuko vitani pia. Adui yuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hatutafikia kwenye ndoto zetu. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba kesho tarehe 7 mwezi wa 12, ibada ya kesho itakuwa ni ibada ya kwa ajili ya kumiliki kabisa, au kumiliki 2026, kumiliki mwaka 2026. Kwa hiyo ni kualike kipekee kwamba usikose ibada ya kesho. Hiyo ni mwaliko special, na naamini kabisa kuna mambo makubwa yataenda kutokea.